Dada mambo, sogea basi. Mambo. Poa. Unaitwa nani? Naitwa Neema. Neema, Neema hapo unafanya kazi gani? Nauza grocery. Grocery, eh. Hivi Neema, katika crate la bia kuna soda ngapi? Crate ya bia? 20. Sawa Neema. Umetisha sana. Kuna crate la bia kuna soda 20. Au sio? Hao ni majibu ambayo nimepata kwa Neema. Mimi nikaendelea kupiga story na washikaji tofauti tofauti. Eti. Nani mwingine? Dadangu njoo basi. Njoo unaona basi unasuka. Eh, huyo huyo. Yu wapi? Sogea basi geuka, geuka. Geuka basi kidogo watu kuone. Hapana. Eti. Huyo hawezi. Nani mwingine ambaye anataka nipigane story jamani? Eh? Kipe kipo. Ndaga mmoja. Dada njoo basi. Mambo. Fresh. Tunani? Mary. Mary, unafanya kazi gani? Nipo. Eti eh? Mary bwana, mimi na swali kidogo ambapo nataka nikuulize. Kwenye mwili wa binadamu, pili inapatikana wapi? Ben pisiji. Pili. Sijui bwana, ulize jingine. Ulize jingine. Bwana, wewe upo katika mashindano kukimbia. Ndio. Mbele ukampita mshiriki wa pili. Wewe uko katika nafasi gani? Nipo kwenye wakati? Upo katika mbele ukampita mshiriki wa pili. Wewe uko katika nafasi gani? Nimempita yani kutoka nyuma kwenda kutoka mbele kwenda nyuma kutoka nyuma kwenda mbele. Yaani unakimbia huko mbele. Natoka hapa naelekea barabara kuelekea mjini, si ndio? Kuna washiriki huko mbele. Yaani mimi wa mwisho. Upo. Msiwe na uzuri. Tunakimbia hapa tuko wote, si ndio? Mimi na wewe. Na nao wengine hapo kwenye mimi. Tunakimbia, tuko pamoja. Tumeanza mbio, si ndio? Ukaja ukapita wote, si ndio? Tukabakia watu kama 4, tukabakia 3 hivi. Wewe ukaja ukapita mshiriki wa pili. Watu wakiwa mbele yani mbele wakiwa baki kama 3. Ah. Mimi sijui bado. Nani anaweza kujibu hilo langu jamani? Jodo langu au? Ah. Brother Joe.